Hakuna wakati wa mapenzi. Wakati wa chuki. Chungu changu cha hasira cha tokota naweza kuchoma wewe. Wakati wa kucheka. Na wakati wa majonzi. Kila Monday hadi Friday. Burudika na telenovela na drama tulizokuandalia hapa Maisha Magic East. Usibanduke kwenye Maisha Magic East. Usije ukakosa telenovela na drama moto moto. Channel 158 kwa DSTV na Channel 4 kwa GoTV.